Bismillahi rahmani rahim. Hii ni part 9 sehemu ya 9. Huko nyuma part 8 tulikuwa tukitoa maelezo juu ya tukio la vita vya Siffin. Kama tulivyosema, vita hivyo ilikuwa ni fitna nyingine kubwa iliyowafika Waislamu, wakiwemo masahaba watukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo pia vimepoteza roho za Waislamu wengi. Ni zaidi ya Waislamu 65,000 waliuawa kwa masiku hayo matatu tu. Wallahi, ni jambo la kusikitisha na kuzunisha mno kuona Waislamu walioungana kiimani wakakatana vichwa wenyewe kwa wenyewe. Na hapa nitapenda kuwatanabahisha wale wanaosikiliza somo hili wasije wakaelewa vingine na kuvita vita hivyo ni vita vya jihadi. La hasha, hivyo sio kabisa vita vya jihadi, bali ni civil war, ni vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa maana nyingine, ukichunguza vita vyote hivyo vya Jamal na vile vya Siffin na vile vya Nahrawan vimeibuka kutokana na sababu maalumu na malengo maalumu ya kisiasa. Ama kwa upande wa fatwa, endapo Waislamu wamefikia hatua kama hiyo ya kupigana wenyewe kwa wenyewe, Mwenyezi Mungu tayari ameshatuagiza nini cha kufanya. Na hiyo ndio fatwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitoa katika sura Al-Hujurat aya ya 9. Inatoa decree na amri na agizo nini cha kufanyika. Katika aya hiyo utaona Mwenyezi Mungu ameyataja mambo mawili tu. La kwanza ni kusuluhisha, yani ziwepo juhudi za kupatanisha kati ya makundi mawili hayo yanayozozana na kutaka kupigana. Na iwapo kundi la upande wa pili halitaki mapatano au sulhu, basi kundi hilo ndilo linalostahiki kushambuliwa. Hatta yunsifa almadhlumu min aldhalim faman aba minhum an yujiba fahuwa baghin fahaqqu ala imami almu'minin an yujahidahum wa yuqatilahum hatta yafia ila amri Allah wa yuqirru bihukmi Allah. Mpaka watenganishwe wale waliodhulumiwa na wale wenye kudhulumu. Na upande unaokataa ndio upande wa kundi ovu, ni juu ya kiongozi wa Uislamu apigane na kundi hilo mpaka lirudi katika kuikubali hukumu ya Mwenyezi Mungu. Nimenukuu maneno ya Sheikh Sharawi wakati akitoa tafsiri yake hiyo, Allahu a'lam. Kwa ushahidi wa aya hiyo, tunamuona Imam Ali karamallahu wajhahu ndiye aliyekuwa mstari wa mbele katika jambo la sulhu na maelewano, mara zote akitumia hikima na busara na elimu yake kujaribu kuepusha migongano na migogoro ya aina hiyo na ya umwagaji wa damu, kama tulivyoona mwanzoni katika vita vya Jamal na vita vya hivi vya Siffin. Na pia tutakuja ona akitumia uslubu huu huu wa maelewano kabla ya mashambulizi, na yeyote aliye upande wa haki Mwenyezi Mungu huidhirisha kwake yeye. Ama katika vita vya Siffin, tunakuja kuona mwishoni, baada ya vita kusimamishwa na pande zote kukubali kufanya mazungumzo, kulitokea na khida, tunaweza kuita unlawful deception. Kwani walichofanya Muawiya na Amr ibn As ni kumwacha Abu Musa al-Ashari atangulie kutoa taarifa kwa waumini wote hadharani kwamba kutakuwepo na kipindi cha transition ili Waislamu wamchague kiongozi wanayemtaka. Na ilipofika zamu ya Amr ibn As radhiallahu ta'ala anhu kutoa kalima yake, mambo yale waliokubaliana, alipanda juu na akasema vingine. Alisema Ali amejivua uongozi na kuanzia hivi sasa kiongozi wenu atakuwa Muawiya. Bila shaka yoyote, hizo zilikuwa ni mbinu na ubunifu wa kutekeleza mikakati na ajenda ya yale waliyokusudia. Kilichofuatia baada ya hapo ni ugomvi na malumbano baina ya makundi hayo, na kukuwepo tena na mwafaka wote, bali chuki na visasi ndivyo vilivyozidi kushamiri na kuendelea. Wale waliokuwa upande wa Imamu Ali karamallahu wajhu pamoja na watu wake waliamua kurudi Kufa, na Muawiya na watu wake walirudi Sham. Muawiya akajitangaza kwa watu wa mji wa Sham kwamba yeye ndio Amir Mu'minin, kiongozi wa umma wa Kiislamu. Inasemekana alifika hadi katika mji wa Jerusalem na kutawazishwa ukhalifa huko huko mbele ya hadhara ya watu wakiwemo maaskofu pamoja na manasara katika kabila la Kalbu, jamaa wa upande wa mke wake Maisun na kutoka watu wa Sham. Hata hivyo, jambo la msingi ambalo Waislamu wanapaswa kuelimishwa na kulifahamu ni kwamba Imam Ali karamallahu wajhahu alizungukwa na maadui katika pande zote. Kuna lile kundi la Khawarij waliokuwa naye katika vita vya Jamal, baadaye wakajitenga. Wengi wao ni watu kutoka Iraq na nchi za Uajemi. Kundi hili halikupendezewa kuwepo na mwafaka wowote na kundi la Muawiya. Katika nadharia zao walimuona Imam Ali anakwenda kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu au kwenda kinyume na Al-Qur'an. Kundi hili liliazimia kumuua kabisa Imam Ali. Walikutana kwa pamoja na kupanga mikakati yao katika eneo la Tigris huko Iraq. Imam Ali, baada ya kupata taarifa hizo, yeye binafsi aliamua kuwafuata wale Khawarij waliokuwa katika maeneo ya Harura, waachane na migogoro ya kisiasa, bali warudi Kufa kujiunga na Waislamu wenzao.
inasemekana kulibakia watu kama 1200 ambao hawakukubali kutii amri yake. Wakati huo huo aliwataka wawatoe au kuwatangaza wale watu miongoni mwao waliohusika na mauaji ya Saidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Akanyanyuka kiongozi wao anayeitwa Ibnu Wahb, akamjibu, sisi sote tumehusika na jarima hilo. Jawabu hili lilimkera na kumuudhi sana Imam Ali karamallahu wajhahu, ndipo aliporudi na kuandaa jeshi lake. Kundi hilo la Khawariji likaelekea maeneo ya Nahrawan na Imam Ali akapambana nao. Wengi wao waliuawa na wengine wakakimbia. Kwa upande wa Imam Ali ni wapiganaji 12 tu ndio waliouawa. Vita vya Nahrawan vilipiganwa mwaka mmoja tu baada ya vita vya Siffin. Baada ya tukio hili, Imam Ali karamallahu wajhahu alirudi Kufa kuendelea na shughuli zake. Hata hivyo, kundi hilo la Khawarij likagawika. Kuna wale waliohamia Basra na maeneo mengine, na kuna wale baadhi yao walibaki mjini Kufa wakipanga mikakati mingine ya siri. Katika kitabu cha At-Tabaqat al-Kubra cha Ibn Sa'd, ameelezea tukio la kuuawa Imam Ali kwa upana zaidi. Inasemekana kulipangwa mikakati na njama za kuwaua Muawiya na Imam Ali wote wawili ili uchokochoko zote zimalizike. Na kundi hilo la Khawariji likawateua watu watatu ambao baadaye wakakutana Makka kupanga mikakati ya dhamira zao hizo. Mmoja wao katika hao aliitwa Abdurrahman ibn Amr ibn al-Muljam. Huyu ndiye aliyepewa mission ya kwenda Kufa kummaliza Imam Ali karamallahu wajhahu. Na wale wengine wawili, mmoja alimkusudia Muawiya huko Syria na ambaye akiitwa Al-Burak, na mwingine Abdullah ibn Amri, huyo alimkusudia Amr ibn Asi, gavana wa Misri wakati huo. Hawa wawili misheni zao zilifeli kwa sababu wakawahiwa na kukamatwa na kuuawa. Ama Ibn Muljam alifanikiwa kuingia Kufa. Akiwa mjini Kufa, ilibidi kwanza achunguze harakati za Imam Ali. Hapa kuna kisa kirefu. Hata hivyo, kwa kufupisha tu, bwana huyu Ibn Muljam alipata wafuasi wa kumsaidia azma yake hiyo, walitokana na jamaa za wale waliouawa katika vita vya Nahrawan, ambao nao walidhamiria kufanya kisasi. Hapa utaona maadui wa Imam Ali karamallahu wajhahu walikuwepo wengi, wakificha dhamira zao ovu dhidi yake. Ilikuwa siku ya tarehe 17 Ramadhani mwaka 40 Hijria. Ibn Muljam alisaidiana na Shubaib ibn Bujra na Wardan ibn al-Mujahid. Walijiandaa kumua Imam Ali akiwa msikitini katika sala alfajiri. Wale wawili walibaki nje msikitini kuangalia hali ya hatari. Ibn Muljam akiwa na upanga aliyouwekea sumu alimcharaza Imam Ali kichwani akiwa katika ibada ya sala, kama alivyotabiriwa na Mtume SAW kwamba kifo chake kitakuwa hivyo. Hakuweza kusurvive kutokana na majeraha aliyoyapata, na baada ya siku chache, siku mbili, alifariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wa radiyallahu ta'ala anhu. Alitumikia dola ya Kiislamu kwa muda wa miaka 4.5. Miaka yote hiyo alitumia akiwa katika mapambano dhidi ya watu wenye lengo la kuwafarikisha umma wa Kiislamu wenye kiu ya dunia. Bila shaka ni msiba mkubwa kwa umma wa Kiislamu kuondokewa na Ibnu Ami yake Mtume SAW, ambapo hakuna vitabu vyovyote vya tarikhi, sio kwa upande wa Suni au Shia, na hata vya kitabu vya Kinasara na Mayahudi vilioweza kuandika mapungufu au kumtia doa sahaba huyu mtukufu, ambaye ndiye mfuasi wake wa mwanzo wa Mtume SAW kuingia Uislamu na kuwa naye tokea ujana wake hadi alipoondoka duniani. Imam Ali karamallahu ta'ala wajhahu ndiye aliyemkafini Mtume SAW, kumsalia na kumzika pamoja na watu wake wa nyumbani. Alishiriki katika vita vyote isipokuwa kimoja tu, na Mtume SAW akiwa ndiye jemadari wake mkuu, na katika vita vya Tabuk ambapo Mtume SAW alimzuia abaki Madina ili asimamie mambo ya idara na shughuli za umma, Imam Ali alipatwa na masikitiko na kutoka na machozi. Akamgeukia Mtume SAW akamwambia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, unaniacha nyuma pamoja na wanawake na watoto hali ya kuwa mimi ni mpiganaji mzuri? Mtume SAW akamkumbatia na kumwambia maneno mazito sana. Maneno haya alisema hivi kwa ulimi wake Mtume SAW: ya Aliyu, ala tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu laysa nabiyyin ba'di. Ewe Ali, huridhiki wewe kuwa kwangu ni kama alivyo Haruni na Musa, isipokuwa hakutakuwa na nabii baada yangu.
Hadithi hii ni mutawatiri na imepokelewa na maimamu wengi wa hadithi, wakiwemo Imam Ahmad, Imam At-Tirmidhi, Imam Al-Hakim. Imam An-Nisai aliandika hadithi hii katika kitabu chake Al-Khasaisi Al-Alawiya. Katika Sahih Bukhari hadithi hii ipo katika upokezi wa Saad ibn Waqas radhiallahu ta'ala anhu katika hadithi nambari 1154, na katika Sahih Muslim vile vile utaipata katika upokezi wa Saad ibn Waqas hadithi nambari 1204. Hakuna shaka nafasi ya Imam Ali karamallahu wajhu kwa mtume ni kubwa isiyoweza kutafsirika, bali nafasi yake katika umma wa Kiislamu hauna mfano. Fadhaili zake ni kubwa, ni nyingi, lakini nitapenda kwa munasaba wa somo hili kuileta kwenu hadithi hii ifuatayo, ambayo naamini ina umuhimu mkubwa juu ya matukio ya nyuma niliyoweza kuyabaini na kuyatolea maelezo. Ni hadithi iliyo mutawatir vile vile, iliyopokelewa na Abu Dhar, Abu Said al-Khudri, Abdullah ibn Mas'ud, Imran ibn Hussein, al-Barra ibn Azib, Ali ibn Abi Talib mwenyewe na Ummu Salama mke wake Mtume SAW radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Na katika kitabu cha Al-Iman Sahih Muslim mlango wa 33 hadithi nambari 78, qala Ali walladhi falaka al-habba wa bara an-nasama innahu la'ahida nabiyyu li-ummi sallallahu alayhi wasallam ilayya an la yuhibbuni illa mu'min wa la yubghiduni illa munafiq. Tafsiri hadithi hiyo, Imam Ali alisema, naapa kwa yule anayepandisha mbegu na kuotesha mmea, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu amenipa mimi ahadi iliyo ya uhakika kwamba hakuna atakayenipenda mimi isipokuwa ni mtu mu'min wa kweli, na hakuna atakayenichukia mimi isipokuwa mnafiki. Hadithi hizi mbili kwa uchache nimezileta kwenu kwa lengo la upambanuzi baina ya haki na batil. Mu'min wa kweli aliyemcha Mungu hataweza kuiziba au kuificha haki hata kama itamuumiza, kwa sababu haki ni sifa na jina lake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Sasa katika matukio hayo ya nyuma tulioweza kuyatolea maelezo kwa mukhtasar, tunabaini kwamba Imam Ali karamallahu wajahu alikuwa akisimamia na kuipigania na kuitetea haki kwa nguvu na uwezo wake wote hadi mwisho wa uhai wake, na akauawa shahidi. Ama wale waliosimama dhidi yake kwa chuki au kwa hasadi watakuwa naipinga haki na kuamua kuipiga vita. Kwani Mtume SAW alitoa bishara mapema zama za uhai wake aliposema, aliyu maa alhaqu walhaqu maa Ali, Ali yupo pamoja na haki na haki ipo pamoja na Ali. Na hapa nisije kueleweka vingine, kwani wapo baadhi ya Waislamu walioharibiwa fikra na akili zao kwa mtazamo wao na upofu wa maarifa yao finyu, wakamwona kila anayempenda na kuwa pamoja na Imam Ali basi huyu atakuwa ni Mshia. Ni sawa na ile tafsiri batili ya kuona kila mnyama au mdudu aliye mweusi basi ni kiumbe hatari. Kwa wale waliomsoma Imam Ali karamallahu wajhahu na kumwelewa, wataona tofauti kubwa ya sunna na mwenendo wake na hawa wanaojinasibisha hivi leo na kujiita wafuasi wa Imam Ali, na wengine wakajiita jeshi la Imam Ali. Wallahi ni baina ya mbingu na ardhi, kwani mengi ya yale wayafanyayo na yale wanayoyamini katika itikadi zao haziendani kabisa na akhlaq na sunna za Imam Ali karamallahu ta'ala wajhu. Tukimzungumza Imam Ali tujue tunamzungumza sahaba wa mtume aliye exceptional katika cycle ya imani na katika maarifa na katika ushujaa, katika uvumilivu na katika uchamungu na katika zuhudi. Hatuzioni elementi hizi angalau kwa kiasi kidogo kurithiwa na kufanyiwa kazi na hao wanaojiita wafuasi wa Imam Ali, sio tu wale waliomsaliti zama za uhai wake, wala hao tunaishi nao hivi sasa. Kama kwamba Mwenyezi Mungu amemfanya Imam Ali kuwa ni mojawapo ya majaribio kwa umma huu baada ya kuondoka Mtume SAW, na hivi ndivyo historia inavyotubainishia ukweli huu. Vipi baadhi ya masahaba na wale atabiina walivyogawika katika swala la ukhalifa na katika kusimamia haki kwa kufata mwongozo wa Al-Quran na suna za Mtume SAW. Mfano mzuri ni Muawiya ibn Abi Sufyan, alikataa kumbai Imam Ali karamallahu wajahu wakati akitambua ndiye mtu aliyechaguliwa na majority ya masahaba, wengi wao wakiwa ni wale masahaba tukufu waliopigana katika vita vya Badri na Uhud, wakiwemo Muhajirun na Ansar.
Muawiya sio kwamba alisahau au hakuelewa hadithi ya Mtume SAW aliposema Mtume SAW katika maneno yake au katika hadithi yake, msikilizeni na mtiini kiongozi wenu hata kama atakuwa ni mweusi asipendeza mwenye asili ya utumwa. Na akasema tena Mtume SAW katika hadithi nyingine, ni wajibu kwa kila muislamu kusikiliza na kutii amri za yule anayewaongoza katika mambo atakayoyapenda na katika mambo yatakayomchukiza, isipokuwa tu iwapo atakuamrisheni katika jambo la kumwasi, hakuna kumtii. Hayo ni hizi hadithi zote hizi ni mbili, zipo katika Sahih Bukhari na katika Sahih Muslim, hadithi zilizopokelewa na masahaba wengi. Hakuna kilichomzuia Muawiya ibn Abi Sufyan kumbeye Imam Ali na kuwa chini ya uongozi wake isipokuwa ar-ragabatu ala al-sulta wal-hikti wal-hasad wal-udwani dhidi Imam Ali. Ni kwa sababu ya tamaa ya utawala vikichanganywa na hasadi na uadui dhidi ya Imam Ali. Na hii sababu ya pili ni ya kihistoria ambayo tuliweza kuibainisha huko nyuma katika somo hili kwa mukhtasar. Na inshallah katika episode inayofuata nitakuja kutoa ushahidi wa maneno ya Mtume SAW kuhusiana na sababu hizi mbili nilizozitaja zinazomlenga Muawiya ibn Abi Sufyan. Lakini pia katika episode inayokuja tutakuja kubaini na kuwafahamu wafuasi wa Ahlul Bait ni akina nani. Je, hawa mashia tunawaona wakajinasibisha hivi leo na Ahlul Bait ni kweli wanafuata sunna na mwenendo wao? Kuwa nami katika episode inayofuata. Wa ila lika, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.